nilipigiwa simu mwendo wa saa moja jana jioni, nikaambiwa Wesley ameshutiwa kwa mguu on the left side na walimpeleka kwa nearest clinic hapo archive inajiita Bliss. So kutoka Nyamavila kufika town nilipata hiyo. So the friend ndiye alinipigia simu akitumia simu yake, akaniambia wakati wametoka kazini walikuwa naenda mali town, wakaambiana in case of anything tukutane afya center. So wakati walikuwa wamesimama mali sikujua ni wapi, hapo tu karibu na archive kulitupwa tiaga. So ile direction walienda kukimbilia hapo ndio alishutiwa. So wenzake ilibidi wakimbia, sababu pia walikuwa nakimbilia maisha yao. So after au polisi kutoka, ndio au rafiki moja ndiye alirudi nyuma kuangalia kwaji, akapata amebleed kabisa, akaita rafiki yake mpita njia akamsaidia. So wakaona polisi ni ambaye wakaambia wasaidie na ambulance ama usaidizi wote wampeleke hospitali juu bado alikuwa hai. Polisi alisema wacha akufe huko. Na wakaendelea na safari yao.